Tumewawekea nyenzo mbalimbali mjifunze kwamba tunaweza kama wanaume kufanya kazi yoyote katika ya makazi. Unaweza kuwa selemala, unaweza kuwa mjenzi, unapanda vile unafanya. Hili chache mpaka limekaa hivi. Kuna wanaume walipandisha ngazi, wakapanda, wakafanya hivi vitu. Tukalipa a lot of money kwa ajili ya kazi hapa unaona. Ili kanisa liwe na milango, kuna wanaume waliingia wakafanya hiyo milango wakapata hela. Ili tuwe na hii love flow, kuna wanaume tuliwalipa kwa kazi hizi za ujenzi wakapokea hela ndefu. Wewe unafanya nini?